Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana ndugu Geoffrey Kavenga amewataka UWT wilaya Nyamagana kuhakikisha wanakuwa makini wanapoelekea kwenye uchaguzi wa jumuiya hiyo ngazi ya wilaya, uchaguzi ambao utafanyika mapema mwezi huu wa 9/2022, na amewataka kuchagua viongozi makini ambao watasimamia jumuiya hiyo ya umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Tuwe makini katika kufanya maamuzi, na hata wakati wa kupiga kura itakapokuwa imefika, najua watapita pita kama alivyokuwa anasema mkuu wa wilaya, watapita na nini hivi na hivi. Mimi simameni kwenye mstari kwamba kiongozi anaifaa ni huyu, lakini kama mtasema kwa sababu kafanya hivi basi nase tumpe asante, mtaiharibu jumuiya yetu. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Huyo alikuwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana ndugu Geoffrey Kavenga akizungumza na umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi katika semina elekezi ya uibuaji wa miradi mbalimbali kuanzia ngazi ya tawi, kata na wilaya, jambo ambalo litaimarisha uchumi wa jumuiya hiyo ya UWT. Katika semina hii pia umoja wa wanawake umependekeza kamati ya utekelezaji ambayo itasimamia swala zima la uchaguzi wa jumuiya hiyo ti ya wilaya. Katika semina hiyo pia mwenyekiti wa umoja wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya Nyamagana ndugu Witness Makale naye amezungumzia na kusisitiza kuhusu swala la uibuaji wa miradi ya jumuiya hii. Inatakiwa tawi, kata, wilaya, mkoa hadi taifa tuweze kujitegemea. Inapofika wakati wa vikao vyetu ile ya kuwa tunaangalia wagombea kwamba sasa mheshimiwa diwani anagombea ndio kiwe chanzo, tujikwamue. Na ndio maana inafika mahali kwamba sasa hata kwenye fomu unaambiwa uwe na cha kwako, uwe na kazi inayokuingizia kipato. Basi na kwenye kata tuwe na kitu kinachotuingizia kipato. Kipato chetu kisije kiwa ni chanzo kwa sababu ya uchaguzi. Sasa hivi uchaguzi ni wa jumuiya. Sasa wagombea ndio iwe chanzo? Hapana. Tujikute wenyewe tumeshajizatiti. Tuna uwezo wa kujinywesha chai, tuna uwezo wa kujidunulia sare za chama na jumuiya, tuna uwezo wa kujisafirisha kutoka tawi kuja kata, kata kuja wilaya. Hata kama tukipata msaada basi tupate msaada yani wa hiari au nyongeza. Sawa ndugu zangu. Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa UWT wilaya Nyamagana ndugu Witness Kusaga Makale akiendelea kusisitiza katika jambo hilo la uanzishwaji wa miradi ya jumuiya hiyo kuanzia ngazi ya matawi, kata na wilaya. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Comrade Gembe hatupoi.